Enenani araka upesi mioyo ya watu ya nini ni ya dambini uwezo na mamlaka nimewapa kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake Jeweje Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake. Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Jeweje Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake.